Baada ya kuonesha ni jinsi gani unaweza kaadi package yetu mpya ya chord progression katika FL Studio, leo ni zamu ya wadau wa Ableton Live. So leo nitakwenda kukuonesha ni jinsi gani unaweza kaadi package yetu katika Ableton Live. Lakini kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zetu, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo pembeni na alama notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. So cha kwanza kabisa, hakikisha umeidownload package yetu, na jinsi ya kuidownload nitakuwekea link kwenye description hapo. Utaweza kuidownload na kuitumia kwa ajili ya matumizi yako. So cha kwanza kabisa, ukidownload itakuja folder kama hili hapa ambalo linakuwa katika mfumo wa zip. Kwa hiyo baada ya hapo unachotakiwa kufanya ni kuextract. Kwa hiyo nitakuja hapa nda click extract here. Kwa hiyo kama unavyoona kuna folder jingine limejiongeza, ndio hilo unaloliona hapo. Sasa baada ya kuextract, unachotakiwa kufanya ni kuja kwenye programu yako ambayo unataka kuiweka. Katika Ableton ni rahisi sana kuadi mafaili kutoka nje. Unachotakiwa kufanya ni kuja kwenye ile neno limeandikwa add folder, una click, baadaye unakuja ku click direction ya hilo folder ambapo lipo. Kwa hiyo kwa mimi lipo kwenye disk E. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye disk E, baada ya hapo nitalikuta folder langu hili hapa, nita click Aroncademy Midi Pack. Kwa hiyo nita select folder, baada ya hapo utaona folder lako limeongezeka hapa, na ukiklik ile folder kuna mafaili mengine yatatokea tena hapa. Unaweza ukaklik kamshale hapa kuweza kuzoom mafaili ambayo yapo humu ndani. Kwa hiyo nitakachokifanya, ukiklik hapa utafungua tena mafaili ambayo yako ndani zaidi. Sasa huku ndani ndio utakutana na mafaili ambayo yamepigwa kodi. Let's say tuchukue hii hapa, kwa hiyo ndaidondoshea hapa. Kwa hiyo baada ya hapo utaona ukiplay kitu chochote hakuna kinacholia, ni kwa sababu sijaweka program yoyote ambayo inatakiwa itoe sauti kutoka hapa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha umeadi program ambayo unataka kuitumia kupiga kodi. Kwa hiyo mimi nitakuja hapa kwenye plugins, baadaye nitakuja hapa kwenye applied acoustic system, baadaye nitaadi program hii hapa. Sasa baada ya kuadi, tukiplay utaona hiyo ndio kodi ambayo tumeichagua. Unaweza ukadouble click hapa ili kuweza kuifanyia editing kidogo. Kwa hiyo kama unavyoona tayari kodi hii hapa imetokea. Unaweza kubonyeza Control A kuiselect yote, ukashikilia shift, ukabonyeza na kimshale cha kushuka chini, ukaishusha octave moja, na ukisikiliza itasikika hivi. Kama kwenye FL Studio tu unaweza ka select hii yote, baadaye na yenyewe ukashikilia shift, ukaklik kimshale cha kushuka chini, na utakuwa umeishusha octave moja chini kodi peke yake. Kwa hiyo ukisikiliza itasikika hivi. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi unavyoweza kuadi package yetu katika Ableton Live. Kama bado hujaidownload, basi nimekuwekea link kwenye description hapo. Ukiklik utaweza kuidownload na kuitumia kwa ajili ya matumizi yako mbali. Lakini nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zetu, basi usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na kubonyeza alama notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tuna upload video mpya. Thanks for watching. See you.